Muktasari wa Muliko. Hujambo na karibu kwa Muktasari wa Muliko. Jina langu ni Ian Mtoti Mgela. Mhudumu wa duka la Mpesa ameuawa kwa kupigwa risasi kifuani na majambazi wanne waliovamia duka hilo huko Kaloleni, kaunti ya Kilifi usiku wa kuamkia leo. Akithibitisha kisa hicho, naibu kamishna eneo la Kaloleni, kaunti ya Kilifi, Frederick Ndunga, amesema kuwa majambazi hao walivamia duka hilo na kuamuru wahudumu hao kutoa pesa kisha kuwafyatulia risasi. Muktasari wa Muliko. Serikali kuu imekashifiwa kwa kutoliangazia vyema swala la ukame na baa la njaa humu nchini, hasa katika ukanda wa pwani. Afisa wa masuala ya jinsia na haki za watoto katika shirika la utetezi wa haki za kibinadamu nchini la Haki Afrika, Bi Salma Hemedi, amesema kwamba tangu mwaka uliopita, licha ya makali hayo ya ukame kuhangaisha wananchi na mifugo wao, serikali imekuwa ikijihusisha na masuala ya siasa badala ya kuwanusuru waathiriwa. Muktasari wa Muliko. Mwanakamati wa kituo cha kusafisha madini katika kaunti ya Taita Taveta, Briston Mwazige, amesema kuwa huenda kaunti hiyo ikakosa kuimarika kupitia sekta ya madini. Mwazige anasema kufuatia hatua ya wahusika katika sekta hiyo kukosa vifaa maalum vya kuendeleza biashara hiyo, ndio changamoto kuu ya kuboresha kaunti hiyo kupitia sekta ya madini. Muktasari wa Muliko. Shukrani kwa kuungana nasi kwa sasa. Jina langu ni Ian Mtoti Mgela. Na huo ndio muktasari wa Muliko.